Poverty is not a condition, it is a spirit. Kwamba umaskini sio hali lakini ni roho. It can travel generationally. Inaweza safiri kwa vizazi. Many people are not suffering just from nowhere. Watu wengi hawateseki kutokana na mahali ambapo hapajulikani. But there is a source of your sickness. Lakini kuna chanzo cha umaskini. There is a source of your poverty. Kuna chanzo cha umaskini wako. Everything has a source. Kila kitu kina chanzo chake. A river does not just flow from nowhere. Kwamba mto utiririki kutokana na mahali ambapo hajulikani. A river has a source. Mto lazima uwe na chanzo. A river has a source. Mto una chanzo chake. And if you cannot stop a river from the source, na kama uwezi zuia mto kutoka na chanzo chake, it has the right to flow. Basi mto ule una haki ya kutiririka. It can travel kilometers. Inaweza safiri makilomita. River Nile. Yule mto Nile. River Nile. Mto Nile. The source, chanzo chake, is Lake Victoria. Ni bahari ya Victoria. And it travels all the way to Mediterranean Sea. Na pale inaenda hadi inaingia katika ziwa la Mediterranean. It travels. Inasafiri. That is how problems travel. Hivyo ndivyo shida zinasafiri. And they can travel generation to generation. Zinaweza safiri kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Generation that saw River Nile 50 years ago. Vizazi vilivyoona mto Nile miaka 50 imepita. They died but the river is still flowing. Walikufa lakini mto bado unatiririka. So there are problems that are now bothering our lives. Waiva kuna shida zinasumbua maisha yetu sasa. That we are there originally. Ambazo zilikuwa pale mwanzoni. So it is you to ask yourself. Na kwa hivyo ni wewe ujiulize. What I am suffering. Kile ambacho nateseka nacho. Who is authorizing? Ni nani anayetoa ruhusa? Ni nani anahalalisha mateso? Umeshika hiyo. Who is authorizing? Ni nani anahalalisha? Now you follow me very closely. Unifuate kwa makini sana. Proverbs 26 verse 2. Katika Mithali 26 mstari wa pili. Proverbs 26 verse number 2. Mithali 26 mstari wa pili. Is the bird by its wandering? Kama shomoro katika kutangatanga kwake. And the swallow by flying. Na mbwayuwayu kwa kuruka kwake. So these are two kinds of birds. Hawa ni ndege aina mbili. One is one that flies without resting. Ni mmoja ambaye anatangatanga bila kukua. As a bird by wandering. Kama shomoro katika kutangatanga. And number two, as a swallow by flying. Kama bwayuwayu katika kuruka kwake. These are birds that don't just alight anyhow. Hawa ni ndege ambao hawawezi kutua popote. They alight either because they are entering their nest. Wale wanatua kwa sababu wanaingia katika kitu kwa wakati. Or they have been injured. Ama pengine majeruhiwa. So he also says. Kwa hivyo anasema. In like manner, katika hali hiyo hiyo, curse causeless, laana isiyo na sababu, curse without a reason, kwa hivyo laana isiyo na sababu, it shall not come, haitapiga mtu. Menielewa? A curse without a ground, basi laana isiyo na msingi, it cannot affect, haiwezi kudhuru. But if a curse is afflicting you, lakini kama laana inakutesa, there is an authorizing power, basi kuna nguvu inayohalalisha. He says, anasema, the curse causeless, laana isiyo na sababu. So a curse will punish a human being. Kwa hivyo laana itaweza kumtesa mwanadamu. If there is a curse. Kama kuna sababu. But it has no right to come. Lakini haina haki ya kuja. So when a curse comes into a believer. Kwa hivyo laana inapoingia kwa muumini. It means there is an authorizing person. Inamaanisha kuna mtu ambaye amehalalisha ije. Menielewa? You can't be a believer. Hawezi kuwa muumini. 20 years you are struggling financially. Miaka 20 unang'ang'ana kipesa. You are in church. Uko kanisani. Therefore, basi, financial curses. Basi laana za kifedha. Without a cause they cannot come.
come. A curse will only come if there is an authorizing agent. Kama kuna agent ambaye anahalalisha. Are you understanding? Unanielewa. There are people who have done tenders to the government. Kuna watu wameweza kupata tender kwa serikali. You have never been paid. Na hujawahi kulipwa. Because there must be an authorizing signature. Kwa sababu lazima kuwe na sahihi ya kuhalalisha ama kutoa ruhusa. That authorizes your payment. Ambaye anasema upepewa ruhusa kulipwa. Are you understanding? Unanielewa. God has no problem blessing us. Mungu hana shida ya kutubariki. But there is an entity that hinders. Lakini kuna utu ambao unazuia. And provokes the cash because of something legal. Na inasababisha laana itudhuru kwa sababu ya kitu halali. Understand. Uelewe. That everything you have ever dreamt of in life. Kwamba chochote ushayotea kwa katika maisha. Is readily available. Kinapatikana. It is readily available. Kitu hicho kinapatikana. The car you need to drive. Lile gari unataka kuendesha. Is not in heaven. Haliko bingoni. It is in Japan. Laweza kuwa liko Japan. It is available. Linapatikana. You understand? Unanielewa. The house you are supposed to build. Nyumba unayotakiwa kujenga. Is not in heaven. Haiko bingoni. It is somewhere in Mlimani. Iko mahali Mlimani. Menielewa. 6 days. Siku sita. God did the work. Mungu alifanya kazi. And the seventh day he rested. Na siku ya saba akapumzika. After he finished. Baada ya kuwa amemaliza. He does not create new fish. Kwamba yeye haumbi samaki wapya. He does not create new human being. Aumbe wanadamu upya. Everything he settled. Kila kitu alikimalizia. And when he looked at it, he says, "It is good." Na alipoziangalia akasema ni vizuri. But while man slept, lakini wakati watu walilala, his enemy came. Adui yake akaja. Diverted the process. Na akaweza kupotosha hali hiyo. That is why problems are in our lives. Nipoza shida ziko katika maisha yetu. God will always address your blessing. Kila wakati Mungu ataangalia baraka yako. As a past tense. Kama kitu kilichopita. Ephesians 1:3. Katika Efeso 1:3. Ephesians 1:3. Wa Efeso 1 mstari wa 3. Blessed be the God. Bwana wetu na atukuzwe. Blessed be the God. Mungu wetu na atukuzwe. The Father of our Lord Jesus Christ. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Who has blessed us? Ambaye ametubariki. Not who will bless us. Si kwamba atatubariki. But who has? Lakini aliye. He has already blessed us. Tayari ametubariki. What has he blessed us with? Je, ametubariki na nini? With a few spiritual blessings. Na baraka chache za rohoni. Which blessings? Baraka gani? He has blessed us. Ametubariki. With all spiritual blessings. Baraka zote za rohoni. In heavenly places. Katika ulimwengu wa roho. In Christ. Ndani ya Kristo. Hey. So every blessing. Kwa hivyo kila baraka. Is in existence but in the spiritual realm. Iko na inaonekana katika ulimwengu wa roho. But you must translate it to the physical realm. Lakini lazima uitoe rohoni uilete katika ulimwengu wa asili. I understand. Unanielewa. God said, Mungu akasema, let us make. Tumtengeneze. Let us make man. Tumuombe mwanadamu. In our own image after our own likeness. Katika sura yetu na mfano wetu. So God created man. Kwa hivyo Mungu akamuumba mwanadamu. In his own image and likeness. Katika sura yake na umbo lake. And he says he created them. Na pale akawaumba. Male and female. Mwanamume na mwanamke. Created. Akawaumba. Follow me closely. Nataka unifuate vizuri. He created. Aliwaumba. So man existed in the spirit realm. Wewe mwanadamu alikuwa katika ulimwengu wa roho. After some time. Baada ya muda. That is when now God comes to the earth. Hapo ndipo Mungu anakuja duniani. To translate the man from the spirit
to the physical. Amtoe mwanadamu kutoka ulimwengu wa roho hadi ulimwengu wa asili. Therefore, basi, God formed. Mungu akatengeneza. Unaona kuna creation na kuna forming. Kwa hivyo kuna kuumba na kutengeneza. Umeelewa sasa? He created. Aliwaumba. The man existed in the spirit. Mwanadamu alikuwa katika ulimwengu wa roho. And a spirit man cannot rule the garden of Eden. Na pale mtu ambaye ni roho hawezi kutawala bustani ya Eden. So God had to go down. Kwa hivyo ikabidi Mungu ashuke. And form man out of the dust. Amtengeneze mwanadamu kutoka kwa udongo. Then he took man. Akamchukua mwanadamu. He being a spirit. Yeye akiwa roho. Akamleta katika kiwiliwili. And the man became. Na yule mtu akawa. A living soul. Nafsi iliyo hai. Are you understanding? Unanielewa? So everything you desire. Kwa hivyo kila kitu unachotamani. Is readily available. Kinapatikana. But you must have the mechanism and the systems. Lakini lazima uwe na mbinu na mikakati. To bring what you desire into existence. Ili ukalete kile unachotamani kionekane. Are you understanding? Unanielewa? Am I talking to somebody? Nazungumza na mtu. So whatever you require, kwa hivyo chochote unachohitaji, you can acquire. Unaweza kukipata. It is readily available. Kinapatikana. The woman you desire to marry, mwanamke unayetamani kumuoa, she is not in heaven. Yeye hayuko binguni. She could be in Molo. Anaweza kuwa yuko Molo. She could be in Kisumu. Anaweza kuwa yuko Kisumu. She could be in this service. Anaweza kuwa kwa ibada hii. I understand. Nanielewa. God finished creation. Mungu alimaliza uumbaji. Am I talking to somebody? Nanielewa. Vehicles are not manufactured in heaven. Magari hayatengenezewi mbinguni. They are manufactured in the world. Yanatengenezewa duniani. Are you understanding? Nanielewa. So we must come to the point of understanding. Kwa hivyo lazima tufikie kiwango cha kuelewa. A curse causeless. Kwamba laana isiyo na sababu. Cannot fall upon my life. Haiwezi kuniangukia maishani mwangu. So why is this curse oppressing me? Kwa nini basi hii laana inanitesa? The curse of poverty. Hii laana ya umaskini. There must be a legalizing person. Kwamba lazima kuna mtu anahalalisha. That is legalizing the curse to come. Ambaye anahalalisha laana kuja. Are you understanding? Nanielewa. There must be a personnel. Lazima kuwe na mtu. Mandated. Ambaye amepatiwa jukumu. To make sure that the curses that are not supposed to come, they come. Kuhakikisha kwamba laana ambazo hazitaki kuja zimefika. Hey, a traffic police. Yule afisa wa polisi wa traffic. I travel on this road almost every week. Kila wiki huwa nasafiri kwa hii barabara kwenda Nairobi. There are vehicles to stop and there are vehicles not to stop. Kuna magari ya kusimamisha, kuna mengine usimamishi. Are you understanding? Unanielewa. There are people that can be stopped by Satan. Kuna watu wanaweza simamishwa na Shetani. And the other Satan has to give way. Na kuna wengine Shetani anasema piteni. I understand. Unanielewa. There must be somebody. Lazima kuwe na mtu. Who pursues you. Ambaye anakufuata. And they legalize you to be stopped. Na wao wanahalalisha kwamba usimamishwe. When it comes to the time of marriage. Ikifika wakati wa kuoa kuolewa. And they say stop. Wanasema simama. She can't be married. Hawezi olewa. The grandmother was not married. Nyanya yake hakuolewa. The mother was not also married. Na mama hakuolewa pia. But there are people. Lakini kuna watu. When the Satan sees them. Wakati Shetani anaona. He says that one leave him alone. Anasema muachilie huyo. He dealt with us at 3 AM in the morning. Yeye alitutesa saa 9 usiku. Leave that one alone. Wachana na huyo. Anytime Satan raises a flag. Wakati wote Shetani anaijua kibendera. Demons are told, wait, leave that one alone. Mapepo anaambia wachaneni na huyo. He punished me at midnight. Oh, usiku wa manane alinitesa sana. So leave him alone. Kwa hivyo wachana naye. I understand. Unanielewa. So everything that afflicts you, it has an origin. Somebody say, my Father, my God. Sema Baba Mungu wangu. I put a full stop. Mimi nakomesha. To any assignment of the enemy. Kila kazi ya adui kinyume nami. Hey,
Are you understanding? Unasikia. So God always addresses us. Kwa hivyo kila wakati Mungu anatunenea. And he says, na anasema, he has blessed us. Ametubariki. Listen to this. Hebu sikiza. Blessed be God. Atukuzwe Mungu. The Father of our Lord Jesus Christ. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Who has aliye blessed us. Aliyetubariki. Am I talking to someone? Unanielewa? Are you understanding? Unanielewa? Success is not cheap. Kwamba ufanisi sio kitu rahisi. It is not cheap. Sio kitu rahisi. Somebody succeeded because they sacrifice something. Watu walifanikiwa kwa sababu walijitolea na wakatoa vitu vingi. There is something they sacrificed. Kuna kitu walijitolea. Go together with me. Tembea pamoja nami. In 2 Chronicles. Mambo ya Nyakati wa pili. Follow me closely. Unifuate kwa makini. In 2 Chronicles chapter 27 verse number 6. Kitabu cha pili ya Mambo ya Nyakati 27 mstari wa 6. Listen to this. Nataka usikize. Jotham became mighty. Yotham akawa na nguvu. He became great. Alikawa mwenye nguvu. He became successful. Akawa amefanikiwa. Why? Kwa nini? He prepared his ways. Alizitengeneza njia zake. Hey, prosperity don't just come in any way. Ufanisi hauji kwa njia yoyote. It comes through ways. Inapitia njia that have been prepared. Ambazo zimetengenezwa. I understand. Nanielewa. Success does not just locate a man or a woman. Kwamba ufanisi utokee kwa mwanamume ama mwanamke. Whose foundation is weak. Ambao msingi wake ni dhaifu. He says. Anasema. Jotham became. Yotham akawa. Hey, he became. Akawa. You cannot become. Hawezi kuwa. Until something is put in order. Hadi kitu kitengenezwe. Hey, I'm telling you the truth. Nakwambia ukweli. You can sell mobile phones here. Unaweza uza simu hapa. Another one is selling mobile. Na mwingine ana mwingine anauza. Another mobile. Na watatu. The other succeed but you're not succeeding. Na wengine wanafanikiwa wewe hufanikiwi. You can't ask yourself what is the problem. Wewe hujiwezi kujiuliza ni shida ni gani. This road alone. Barabara hii peke yake. There are more than 20 churches. Kuna makanisa zaidi ya 20. Why can't others even have a Bible study like this? Kwa nini watu hawawezi kuwa na Bible study kama watu kama hawa? Something is not right somewhere. Kuna kitu ambacho ni kosa mahali. It's not that I pray more than them. Si kwamba naomba zaidi kuwashinda. But Jotham became mighty. Lakini Yotham alikuwa mwenye nguvu. Because there are ways that must be put in order. Kwa sababu kuna njia alitengeneza. People don't just rise. Watu hainuki tu. Never. Haiwezekani. In a race. Katika mbio. Everybody on the line. Kila mtu kwenye ile foleni. You can't know the winner. Hawezi jua mshindi ni nani. But everyone is there. Kwa sababu kila mtu anajiandaa. Everybody is there. Kila mtu anajiandaa. You can't say who will win. Hawezi sema nani atashinda. I understand. Unaelewa? Everybody is there. Kila mtu yuko pale. Others are threatening others. Na wengine wanatisha wengine. They run a bit. Wanakimbia kidogo na kurudi. And they come back. Wanarudi pole pole. You can't know the winner. Hawezi jua nani atashinda. The camera is showing. Na pale kamera zote zinamulika. So and so from Italy. Mfulani wa fulani kutoka Italia. Arab Kenai from Kenya. From Ethiopia. Na kutoka they are jumping. Some of them are running. Wengine wanaruka ruka na kukimbia kidogo. Coming back. Na kurudi pole pole. You can know the winner. Hawezi jua mshindi ni nani. We will know the winner. Utajua mshindi. When the whistle is blown. Wakati filimbi imepigwa. On to your marks. Jitayarishe. Some even because they are threatening others. Wengine hata kwa sababu wanatisha wengine. They don't go on their knees immediately. Hata waendi kwa magoti yao mara moja. They threaten them finally. Wanatisha kwanza kwanza. And they come back. Hapo wanarudi. You can't know the winner with those acrobats. Oh, okay, katika hali hiyo huwezi jua mshindi ni nani. Even here we can't know who will drive hata a car. Hata hapa hatujui ni nani. Before the end of the year. Kabla mwisho wa mwaka. But your determination. Lakini kujitolea mwaka kwako. I say your determination. Kujitolea kwako. Is what will make you hit the line, the finishing line. Ushinde. Hey. I understand. Unanielewa. When they say on to your marks. Wanaposema jiandae. Everybody is looking at the finishing line. Kila mtu anaangalia utepe. You don't look at your neighbor from Ethiopia. Awangalie jirani yako kutoka Ethiopia. Can I come to Ethiopia next year? Mkaja kesho nikuje huko kwenu Ethiopia. They don't talk, they are enemies. Okay, wao ni mahasidi. Set! Pop! Nasema toka. They spring out. Wanaruka. Hey, that is when you'll know who is joking around. Hapo ndipo unajua mwenye mchezo ni nani.
By the time they are hitting the line, wakati anafika utepeni, you are able to see this, number one, number two, number three. Hapo ndio unasema wa kwanza, wa pili, wa tatu. The people in the press, watu wa magazeti, they don't run to the last one. Hawakimbii kwa yule wa mwisho. Why do you think you have lost? Kwa nini unafikiri umeshindwa? They ran to the first one. Wanaenda kwa yule ameshinda. Did you expect the win? Ulikuwa unatarajia kushinda? Yes, I knew I would win. Nilijua hii mbio lazima nishinde. I prepared myself. Nilikuwa nimejiandaa vilivyo. Jotham became mighty. Jotham akawa na nguvu. He prepared himself. Alijiandaa mwenyewe. Prepared his ways. Akaandaa njia zake. So success is a preparation. Kwa hiyo ufanisi ni kujiandaa. You can't be married without preparation. Hawezi olewa kama hujajiandaa kuolewa. I've never seen a bride. Sijaiona bi harusi. Coming with a night dress. Akija na mavazi ya kulala. Night dress. Mavazi ya kulala. You are not prepared. Haukuwa tayari. I've never seen a groom with pyjamas. Sijaiona bwana harusi ambaye anavalia pajama. Everybody prepares himself. Kila mtu anajiandaa. This sanctuary is as a result of preparation. Madhabahu ni kwa sababu ya maandalizi. I understand. Unanielewa? It doesn't just happen. Haikutendeka tu. Doesn't just happen. Haitendeki tu. He prepared his ways. Alitengeneza njia zake. Follow me closely. Unifuate kwa makini. He prepared his way. Atengeneza njia zake. So there must be preparation. Kwa hivyo lazima kuwe na maandalizi. Before the Lord is God. Kabla Bwana awe Mungu. Listen. Sikiza. Isaiah 10:3-10. Isaiah 3:10. In Isaiah 3:10. Katika Isaiah sura ya 3 mstari wa 5. Say you to the righteous. Waambie wenye haki. How many righteous are here? Wenye haki wangapi wako hapa? How many righteous are here? Can you say I am a righteous man or woman? Mimi ni mwenye haki. So he says, say to the righteous, mwambieni wenye haki, it shall be well. Watakuwa heri. It shall be well. Itakuwa heri. Things will work for them. Mambo yatawatendekea vizuri. It shall be well. Watakuwa heri. Why? Kwa nini? For they shall eat the fruit of their doings. Maana watakula matunda ya matendo yao. They shall enjoy. Watafurahia. The work they sweat for. Kazi ambayo wanatoa jasho kwa ajili yake. They shall eat. Watakula. So if you are not eating, kwa hivyo kama huli, then basi, somebody else is eating. Kuna mtu anakula kwa niaba yako. May they vomit in Jesus' name. Watapike mawe yako. May they vomit in the name of Jesus. Watapike kwa ajili yako. Tell them it shall be well. Waambie watarule watakuwa heri. It is well. Kama ni heri. Why are things not working for us? Kwa nini mambo hayatendeki vizuri kwetu? Why is the enemy so happy about your downfall? Kwa nini adui anafurahia sana kuanguka kwetu? There are a number of things. Kuna mambo kadha wa kadha. That make people not to eat the fruit of their labor. Ambazo inasababisha watu wasikule matunda ya kazi zao. Jeremiah 2:13. There are two evils God is talking about. Bale kuna maovu mawili ambayo Mungu anazungumzia. He's talking about two evils. Anazungumzia kuhusu maovu mawili. Jeremiah 2:13. Katika Jeremiah 2:13. For my people have committed two evils. Kwa maana watu wangu wametenda maovu mawili. Two evils. Maovu mawili. Number one. Ya kwanza. They have forsaken me, the fountain of living water. Wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima. And as a result of that, na kwa sababu hiyo, they have dug or hewn themselves cisterns. Wamejichimbia mabirika. Broken cisterns. Mabirika ya vunjayo. That cannot hold water. Yasiyoweza kuweka maji. We are trying to help ourselves. Tunajaribu kujisaidia wenyewe. Did you know that hard work is not equal to success? Unajua kwamba kazi ngumu haimaanishi ufanisi. There are people who do hard work and live a hard life. Kuna watu wanafanya kazi ngumu wanaishi maisha magumu. Hey. One man said. Mtu mmoja akasema, if hard work pays, kama kazi ngumu inalipa, then donkeys will be the highly paid animals on earth. Basi punda wangekuwa wanyama wanaolipwa pesa nyingi sana duniani. If hard work pays, kama kazi ngumu hulipwa. Am I talking to somebody? Unanielewa? Hard work is not equal to success. Kwamba kazi ngumu haimaanishi ufanisi.
There is a degree of commitment kuna kiwango cha kujitolea that provokes heaven to favor you. Ambacho kinasababisha bingu ikuendelee. The word says there are things that my people are not doing. Kwamba kuna vitu ambavyo watu wangu hawatendi. There are things my people are not doing. Kuna vitu ambavyo watu wangu hawafanyi. And that is where the problem begins. Na hapo ndio shida inaanza. Let's look at Zechariah 1:17. Lakini tuangalie katika Zechariah 1:17. In Zechariah 1:17. Katika Zechariah 1:17. Follow this closely. Nataka unisikize vizuri. God tells Zechariah. Mungu anamwambia Zechariah. Cry and say, shout. Hebu piga kelele. Cry to my people. Weke piga kelele kwa watu wangu. Say. Waambie. Thus says the Lord of hosts. Bwana sema hivi Bwana wa majeshi. My cities. Miji yangu. My cities. Miji yangu. Hey, through prosperity. Kwa kufanikiwa. Shall yet spread. Itaenezwa. Hey, my cities. Miji yangu. When it talks about my cities, it's talking about my church. Wakati inazungumzia kuhusu miji yangu, inazungumzia kuhusu kanisa langu. My cities. Miji yangu. Through prosperity. Kupitia ufanisi. They shall spread abroad. Wataenezwa huku na huko. And the Lord shall yet comfort Zion. Na Bwana ataifariji Sayuni. And shall yet choose Jerusalem. Atamchagua Yerusalemu tena. He's talking about believers. Anazungumza kuhusu waumini. He's talking about the church. Anazungumza when he says my cities, anaposema miji yangu, what is that? Hiyo ni nini? What is that? Hiyo ni nini? You are a city on a hill. Wewe ni mji ulio juu ya mlima. Doesn't that what Jesus said? Si hivyo ndivyo Yesu anasema. You are a city on a hill. Wewe ni mji ulio juu ya mlima. That cannot be hid. Ambao hauwezi fichwa. So if we are the cities of God, kwa hivyo kama sisi ni miji ya Mungu, we spread. Basi tunaenea. Through prosperity. Kupitia ufanisi. Somebody say I hear you. Sema nakusikia. Through prosperity. Kupitia ufanisi. Thank you for watching. We hope you've been blessed. To get a copy of this whole sermon or any other on DVD, SMS or call 0710-448570. For prayers, call 0719-727272 or 0722-656906.